Nasikia sista yako ni mrembo. Ulisikia? Si rafiki yako ndiye ameniambia. Na ameniambia sista yako ni mweupe. Eh? Ni mweupe kabisa. Hapo ulicheza. Wacha nikuambie. Wetu mimi ndiye albino. Eh. Hii sura unaona ni nyeupe kabisa kwetu. Eh. Mm. Eh, sura nyeupe. Eh. Yale kucheza. Mondi. Unyaza? Eh. Ulisoma? Saidi and he knows school ahead. Mm. Mm. Who is the first man to land in the moon? Eh? Who is the first man to land in the moon? Hey, y'all, come look at this. Kalonzo Musyoka. Change the sun. And where? Ukambani. Oh. Allah. Allah. Ni Stoyaza. Yo, umenidanganya bwana. Sasa wewe kama nimekudanganya mbona umeuliza kama ulijua mbona umekuja kuniuliza? Kamera don't worry my mate, una blangata stupid.